mama alikuwa yuadhulumika, mama alikuwa yuapigwa, mama alikuwa yuanyanyaswa. Watoto wasichana, jambo la kwanza walikuwa kusoma kwao ni kwa shida. Wengi walikuwa hawasomi. Mwanamke, hata kama ni mtoto wako ameolewa, basi ni wakati wa kutolewa mahari. Huwezi kufika pale, maana wewe mwanamke na huchochote. Mama alikuwa anaachiwa majukumu. Kutafuta chakula ni yeye, kufundisha mtoto ni yeye. Ndoa za mapema, msichana alikuwa anapatiwa mwanaume yuko hata na miaka 70, yeye bado yuko na miaka kama 10, ashauzwa tayari kwenda kwa bwana. Upendo usipende, utaenda. Mimi niliingia ujauzito ukiwa niko shule. Ni haya mahitaji sasa. Nisodo, nilikuwa sipati vizuri. Sasa nikimwambia yule mzazi wangu, anasema sina pesa. Sasa nitabidi kule shule, sitaenda hiyo siku hiyo, mpaka siku tatu. Masomo yanaendelea, mimi sipati masomo. Ndo nikaacha shule. Ambazo kama unaweka pale kwa suruali. Sasa umuhimu wa hii sauti, kuongea mtu mmoja ilikuwa anakuambia alikuwa hawezi. Lakini mkiwa watu watatu, wanne, watano, 10 au 20, 30, mko na msukumo mkubwa wa kusikizwa. Njia ambayo tulifanya hao watoto, kwa sababu walikuwa wako majumbani, hawendi shule, na tunaona tu wakirandaranda, sisi kama mama sauti tukawa onelea ni heri tuwafate, tuwaongeleshe ya kwamba nyinyi watoto ambao mmeachwa nyumbani sio mwisho wa maisha, hata kama amezaa. Mimi nilikuwa shule nikapata ujauzito, mama sauti alikuja nyumbani, wakaketi pamoja na wazazi wangu, wakaniuliza utarudi shuleni? Nikasema mimi nitarudi shuleni kwa sababu vile maisha ambavyo nayaona kwa wenzangu lazima nirudi shuleni. Hivyo niliporudi hapa shuleni naendelea kwa masomo na naona naendelea vizuri. Girls Forum ni kikundi ambacho kinatusaidia haki zetu kama sisi wasichana, na tunajikinga na ngono, magonjwa na mimba za mapema. Katika Girls Forum tunajifunza tuwe wasafi. Ukiona dhulma, waripoti kwa wazazi ama ende kwa mama sauti, ama kama kuna kituo cha polisi karibu ende hapo. I can see that there is an improvement. There were very many cases of pregnancies and early marriages, but right now in this year I can see that the children are at school and they are continuing with their education. Yeah. So in order to bring the whole community together, we also try to work with the men that are perceived as the perpetrators. You have the boda boda riders who are perceived as the most perpetrators. We also work with the village elders who are mostly men in our areas. We work with the assistant chiefs and the chiefs also in the area in bringing them all together. We've been conducting baradas jointly with the Mama Sauti organization. We've been hearing cases to do based on the gender-based violence together with Mama Sauti. We've been escorting cases to police station together with Mama Sauti to address the cases of GBV. The age at which children report to school for early enrollment has grown high. Cases of domestic violence also, they have highly or drastically reduced. Miezi mbili nyuma iliyopita tulikuwa tukihamasishwa na juu ya hizo dhulma zimekuwa watoto wa kisichana wanafanyiwa na ama wakina mama wanafanyiwa huko nje. Na sasa hivi kama dhulma zimeenda. Kitambo ilikuwa ni yoyote kenye itafanyika ni boda. Lakini sasa hivi lawama sasa hivi zimepungua kabisa. Katika VSLA kuna mikopo. Ile mikopo inatusaidia sana. Kwa mfano mimi binafsi,
Ule mkopo nimechukua nikafungua biashara yangu, hapo naendelea kuuza polepole. Nachukua polepole hapo nikaenda nikilipa kule, tena hata shuleni pia nako nalipia mtoto wangu chakula nacho pia nafanya nini, napata pale. Sisi yani hichi kikundi chetu, yani tutajiendeleza na ile merry ground ile. 100 kila mwezi. Na hata mafundisho ambayo huyu mama wao yatupatie, yatupatie ujuzi kwa mfano masomo mengine watufundisha, yani kupika chapati, jinsi kupika chapati, ya kutengeneza sabuni, usafi. Nilikuwa na fanya kazi ndogo ndogo, ukaja hii shirika la nini, Not Any Girl, wakapatia ile 600 kwa miezi. Nikafungua hii biashara hapa ya vitenge na maleso. Na wengine ni wale ambao wanajifundisha wenyewe, wananipatia 500 kwa mwezi na wasapoti. Nikafikiria ni vyema kujiunga hapa ili nipate mafundisho kushona nguo, kuna nguo za shule, kuna za kusafiria, kuna yani nguo tofauti tofauti. Ile ambapo najifundisha fundisha hapa, kipata shilingi. Hata mimi mwenyewe niko na kitu ambacho nimefurahi kufanya. Ni shule, ni fee ya watoto, nalipa. The girls can now are now confident enough to report the cases that happen to them. They can go to the teacher that has been trained and report the cases. They can go to the Women Rights Network and also report the cases that are happening in school. Not Any Girl imenibadilisha mimi kwa maisha yangu, kwa sababu hapo mwanzoni ilikuwa hata kuongea kwenyewe mbele ya mtu hivi ilikuwa siwezi. Kwa hivyo Not Any Girl imenisaidia, naweza ongea na mtu hivi, awe mke awe mume, naweza ongea na yeye hivi nikimwangalia. Yaani kitambo nilikuwa hata siwezi simama hapa mbele za watu eti niongee, lakini sasa hivi kutokana na mafundisho toka nifundishwe, yaani naweza kusimama mbele nikapologize, nikaongea kwa ujasiri wangu wote. Kupitia haya mafundisho venye nimefundishwa, sasa mimi nitajitahidi nielimishe wale watoto wangu ili wasidhulumike. Sisi hatuwawachi nyuma. Kwa hivyo hata shirika liondokapo kama leo, kisha sauti zetu hazitazima. Mungu atutie nguvu, tuendelee.